Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza whipping cream bila mashini. I hope mtapenda jinsi ninavyotengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video, share na wenzako na pia comment hapo chini. Mimi ninatumia hii whipping cream inayoitwa Puratos Whip Pack. Whipping cream utapata supermarket ama duka za watu wenye kuuza vitu vya keki. Weka whipping cream yako kwenye friji masaa 12 kabla ya kutumia. Kwenye bakuli weka whipping cream kikombe kimoja. Anza kupiga whipping cream yako dakika 3 hadi 4 mpaka ianze kuwa nzito. Kuna watu wengine huwa wanaweka bakuli yao na whisk kwenye friji, kwenye freezer dakika 30 kabla ya kuanza kupiga whipping cream, lakini hiyo si lazima, cause mimi sijawahi kujaribu hiyo kitu na whipping cream yangu inakuwa sawa. Ukitaka waweza kuweka. So whipping cream yangu imekuwa nzito kidogo. Sasa ninaweka kijiko kimoja kikubwa icing sugar na ninaendelea kupiga whipping cream na ninatumia mchapo kama mnavyoona. Ninapiga mpaka ianze kuwa iwe nzito kama cream. So whipping cream yetu iko tayari sasa, kama mnavyoona. Iko tayari kupaka kwenye keki na uzito wake ndio huo. Ninaipaka kwenye keki kama mnavyoona, na uzito wake uko vizuri tu kama ambayo umeipiga na mashini. Na pia kama unatengeneza ice cream, kama unatumia recipe yangu ya ice cream na hauko na mashini, waweza kupiga na whisk kama nilivyoonyesha kwenye hii video. Sio lazima uwe na mashini. I hope mmependa jinsi nilivyotengeneza. Please subscribe, share na comment hapo chini. Bye.